Hamjambo wanafunzi wa gredi ya tatu, na wakaribisha kwa kipindi chetu siku ya leo. Na kwa kipindi hiki tunaenda kujifunza mada nzuri zaidi. Mada hii ni kuhusu kuandika. Na tunaandika nini? Kuandika insha. Katika gredi ya tatu ni vizuri uweze kujifunza na kujitayarisha katika uandishi wa mtungo. Kwa hivyo kwa kipindi hiki, shabaha moja kuu ambayo ningependa iweze kutimia ni kuwa ifikapo mwisho wa kipindi uwe na uwezo wa kuandika insha ya maelezo. Kuna insha nyingi za aina mbalimbali, lakini kwa kiwango chako ningependa uweze kuandika insha ya maelezo. Na leo ile insha ambayo utaandika ni nzuri zaidi, mada yake utaipenda kacha. Mada ya insha yetu ni mama yangu. Kwa mfano, umeambiwa andika insha kuhusu mama yangu. Utaandika nini? Kwa hivyo nitakupa vidokezo ambavyo vitakusaidia kujenga sentensi ambazo utaunganisha ili uweze kuunda maelezo ambayo yataitwa mtungo, na mtungo huo utaitwa insha. Je, utazingatia mambo yani utakapokuwa unaeleza kuhusu mama yangu? Najua mama yangu ni tofauti na mama yako. Kwa hivyo kila mtu akiambiwa andika insha kuhusu mama yako, nitaandika vizuri sana kuhusu mama yangu. Kwanza siku moja nataka ni kueleze kuhusu mama yangu. Lakini kabla ya hapo, ebu angalia mfano wa mambo ambayo unaweza kuyatumia ili uweze kutunga mtungo mzuri kuhusu mama yangu. Anza mama ni nanio. Yani mama ni nani kwako? Jaribu kueleze. Jina lake anaitwa nani? Mama yako ana umri upi? Miaka yake ni mingapi? Miaka ya kuishi tangu kuzaliwa? Je, mama yako ni mrefu ama ni mfupi? Ya kuna watu wengine wana mama ambaye ni mfupi kama nyundo, wengine mrefu kama mlingoti, wengine hapo katikati. Kwa hivyo tatuambia mama yako ni wa aina gani? Je, mama yako ana umbo lipi? Hasa ni mnene ama ni yule ambaye ni mwembamba? Najua kuna wanafunzi wengine wanataka kusema kwamba mama ni mnono. Mama huwa si mnono, ni mtu. Mtu huwa si mnono, mtu hunenepa. Ukisema mnono inamaanisha kwamba ni mnyama. Wanyama ndio hunona, lakini watu hawanoni, wananenepa. Kisha utazingatia rangi ya ngozi yake. Je, unapokuwa unaangalia mama yako, rangi yake ni ipi? Labda ni yule mama ambaye rangi yake ni maji ya kunde. Labda mama yako unaangalia unasema kwanga, mimi mama yangu ni yule mweupe pepepe, sijui kama anaweza kuwa pepepe. Je, rangi ya ngozi ya mama yako ni gani? Hebu tupige hatua tuangalie mama yako, nywele zake. Je, ni yule mama ambaye anapenda kuwa na nywele refu kama za farasi, ama ni yule mama ambaye anapenda kuwa na nywele zake fupi lakini amezichana vizuri? Najua kwamba mama hapendi kuacha nywele ikiwa shagla bagla. Kama sidhani kama kuna mwanafunzi atasema kwamba mimi mama yangu ana nywele shagla bagla kama ya mwenda wazimu. Je, mama yako anaishi wapi? Mama yako anapenda kuvaa nguo aina gani na viatu vyake ni vya aina gani? Labda kule ataambia kwamba, mwalimu,
Mimi mama yangu anapenda kuvaa viatu aina ya kodokodo. Vile za kuonga to do. Na pia mwingine anasema mimi mama yangu anapenda kuvaa viatu aina ya mabuti. Kwa hivyo jukumu lako niambie, je, mama yako anavaa nguo gani na anavaa viatu vipi? Kwa hivyo tuko tunaendelea kuangalia mambo ambayo yatatusaidia kuandika kuhusu mama. Swala nyeti sasa. Je, jina la mume, yani jina la baba yako. Maana mume ni baba yako. Jina lake anaitwa nani? Jina la mume wake. Je, mama yako ana watoto wangapi zaidi nao? Kando na wewe. Je, mama yako ana watoto wangapi zaidi? Mama anapenda kupika nini? Najua kuna wanafunzi wengine hata niambia kwamba kwanza mamangu akikuandalia pilau basi. Wengine atakwambia kwamba mamangu akikuandalia kitoweo cha nyama basi. Je, mamaka anapenda kupika nini? Mamaka akiwa nyumbani anafanya nini? Kwa hivyo haya ni mambo ambayo utayazingatia. Ukijibu maswali haya utaundua ya kwamba umeandika insha nzuri ya kupendeza ajabu. Maana una maswali yale ambayo unayajibu. Na kwa gredi ya tatu, mambo si marefu zaidi. Ni mafupi na yanaeleweka kwa njia ya urahisi. Utaniambia mamako huenda kumcha Mungu wapi? Je, mamako huenda kanisani? Huenda msikitini? Ama anaenda wapi anapomcha Mungu? Usisahau kusema ni kwa nini unampenda mama yako. Basi, nahitimisha kipindi hiki kwa kuambia kwamba zingatia hati yako unapoandika. Kando na mambo haya ambayo tumeyataja, ile hati yako unapoandika, herufi zipangwe vizuri, kusomeka kwa urahisi na kuonekana kwa urahisi. Pia jitahidi ili uweze kuunganisha hoja zako ndipo ziweze kuteremka na kueleweka vizuri. Hoja moja iweze kufuata ingine, yani kuwe na mtiririko. Hatimaye eleza kikamilifu juu ya mama yako. Kwa hivyo jukumika uweze kuandika mtungo mzuri kuhusu mama yako. Kufikia hapo sina la ziada ila kukushukuru mwanafunzi wa gredi ya tatu, kukuambia kwamba usikose kusikiza vipindi kutoka huku Bafunde, maana kuna masomo mengi, mafunzo mengi, na najua kwamba tunapoendelea utazidi kujifurahisha na utajifunza mambo mengi. Kwa heri, tukutane kipindi kijacho.